Sio upande wa juu basi. Mbaji bwana. Hebu nimteremke alafu tutoke na jua lenye madini eh. Tutoke na lile lenye madini kabisa aingie. Atoke na lile jua kabisa alipigwe sample hapa alafu sababu ionekane. Unaenda? Wewe nani hata kubali? Nani? Una nini? I think what he like to do. Elias. What do you like to do? Elias, you go and tell him. You go and tell him. Ah, wewe umegua jiwe huko. Elias ndio anawapenda watu kama hawa alafu. Elias rafiki yangu. Si Elias ni dawa. Mimi nilikujaga hapa naombea na dua. Angaliaje wakati watu wale wajaje mkanda. Sasa ni hivi. Daudi. Hebu mega mkanda mega mkanda kwa kipande. Jamani si watu wanapiga sample hapa. Hawa ni wataalamu wamekuja nataka kutusaidia. Naongea kwanza mwelewane kwanza ndio mna mega. Sasa mega ingia huku tuene. Kwa kipande tu kwa sample. Nasema watu wanaongea kwanza ndio watu wana mega. Sasa unapinga unapiunga. Hawa wako kuelewa na mambo jambo. Yaani wako mbali na wewe unapoongea. Unakumbuka? Ndio maana akasema uingie na ajenda. Safari hii imekuja. Ndio. Na nikupoke. Na kupoke.